hiyo mama ukakaa muda gani kabisa usimwone Diamond kabisa paka ukasema hasa namnaye huyu ngoja nimfuate huko aliko. Hata wiki nzima. Wiki na kuwasiliana na mimi nawasiliana kwenye simu. Akiona hanipati sijaenda wiki utasikia ananipigia boss. Nimekumisi leo njoo nyumbani. Hata nikenda siongei naye sana. Ukiwa kama mama, ushawahi baba ushawahi kwa sababu Diamond mtu mkubwa size sana. Hali ya umama ile ushawahi kumfokea? Unamfokeaga? Sasa hivi? Namfokea sana. Unamfokea vya kutosha. Sana. Hasa akinizingua bali ya sijui mara huyu. Anachezea mbaya vibao ushawahi kumpiga. Mimi sipendi vitu anavyofanya. Maana naweza kumwambia asira na mpige kibao. Mama Dangote ushampiga katika miaka hii? Ushawahi. Okay. Na anakuwa mpole kabisa. Asemi kitu. Mtu aina gani unamtaka Mama Dangote? Wa sampuli gani Mama Dangote? Sampuli yupi? Simkwe anojielewa, anaopenda dini, anaopenda familia, sio mko ili mradi mko tu. Okay. Una yote ushe kumuona unahisi labda anamfaa? Sijawahi, sasa hivi nasubiria tu mwenye akinionyesha. Akinionyesha najua huyu ndo mke na kumuoa na mimi nitakuwa naye karibu. Safi sana. Sitaki kuwa karibu na mwanamke wake yote sasa hivi. Na kwanza sijui kana na mwanamke. Unatamani aoe sasa hivi? Kila siku naongea natamani aoe. Mimi nataka unajua kuna watu wengi wanaongea vingine wanasikia kama labda mama ndo anakataa anakataa mama kwamba Diamond asioe na nini labda wewe unawaambiaje wa Tanzania ambao wakijui kinachoendelea pia unamtandikaga vibao kwa hivi vitu ambavyo unaviona leo ndo wasikilizaji wanaelewa sasa kwamba wapo unamtandika vibao sasa mimi wewe mtu anambia mimi nimkataze mwanangu maana kama nitamkatazaje mwanangu lakini kabisa. Vitu vya upuuzi sipendi anajua kabisa yani mpaka vibao nishampa. Ndiyo. Sasa mimi napenda mambo ya kuzalilika. Ndiyo. Sipendi ila mwenye tu bado. Unajua kila kitu na Mungu anapanga. Sawa.